Jamii ya Torobeek inayoishi maeneo mbalimbali katika kaunti ya Nandi inalalamikia kukosa makazi baada ya kufurushwa kutoka kwenye msitu. Jamii hiyo inaitaka serikali kuitambua kama iliyotengwa. Daniel Korir anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Nandi. Wakizungumza eneo la Koilot County ya Nandi, jamii ya Torobeek wanataka serikali kuharakisha mpango wa kuwapa makazi. Tuko hapa siku ya leo tukiomba serikali atupatie makao, maana tumeteseka miaka yote. Kusomesha watoto ni shida, kupata chakula ni shida. Haya yote tunapitia shida nyingi tukiwa wanatoropek. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu tukufu atupatie makao. Tumefanya petition kwa serikali, tumeenda Senate kama jamii, wametusikiza. Tumepetition serikali na hatuchapata mpaka siku ya leo, hatuchaona chochote. Kulingana na Jonathan Misoi, jamii ya Torobeek kwenye idadi ndogo ya watu na kwamba kwa sasa wako 1833 na 1,061,700 humo nchini. Population hapa tukiwa Nandi County tuko na Torobeek 1,833. Hiyo ndio population ya Torobeek. Niambiwa ati mwezi pika hii mwezi ya 12 kama mchafata mahali ya kuishi. Sasa tunaomba serikali atusaidie kwa sababu tunaona hii mwezi inaenda na hatujaona mahali mobote mahali tunaishi. Wanadai kuwa walikuwa wakitegemea msitu kabla ya wazazi wao kufurushwa msituni na kwamba wangependa serikali kuwahusisha katika mpango wa upanzi wa miti na kurejesha msitu ulioharibiwa katika harakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sisi tulikuwa tukijua kulinda msitu, atukati miti, tulikuwa tukikula asali na matunda. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunajua kulinda msitu na tunaomba serikali pia hata wakiweza kutusaidia. Sisi tutaenda kusaidia hawa kuhifadhi msitu pia, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaishi msitu. Msituni ni kwetu. Sisi hatujui mahali pengine. Kwa hivyo mambo ya kuhifadhi msitu sike ni kwetu. Jamii ya Torobeek ambao wanaishi sehemu mbalimbali humu nchini wanalilia serikali angalau kutambuliwa. Daniel Korir, Runinga ya Citizen kutoka eneo la Koilot, County ya Nandi.